This is Simba, brother. Abasi. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoshuhudia mechi ya leo, tupate maoni kutoka kwa mashabiki wa Simba. Kaka, umepokeaje matokeo ya mechi ya leo? Naona numa sana. Anaonekana kutoridhishwa na kiwango cha wachezaji. Dada, una maoni gani? Mimi siwezi nikamlaumu mchezaji yote. Ila game sio yetu. Game sio. Watu wanalia lakini matokeo ni moja moja. Kaka, una maoni gani? Ni majonzi yametawala kwa mashabiki wa Simba. Tupate maoni kutoka kwa mtu mmoja wa mwisho. Kaka, una maoni gani juu ya mechi ya leo? Simba babalao. Kumradi.